Yes. Kenya is a private company. You are two main shareholders. Sisi wote ni wa Kenya and we are all shareholders. Hivo hivo hata kwa utawala wa taifa letu. For 60 years, the presidency of this country, mukiangalia historia, has been a preserve of the two main shareholders. Osogo na alio, ava mbuwa amivuwa museli. Kamala kengila mbuwa amivuwa mkalenjini. Gamala kengila mbuwa amivuwa museli. Kamala kengila mbuwa museli. Runolu rikako wale mbuwa amivuwa mkalenjini. Ese mbare waluno valu ya vama emuliano. Vama evalu ya somnyamu evula president ita. Vama evalu ya munyala na mwesa munyala. Kavali munyala, mimi pale sikubaliane na mheshimiwa Musalia na mheshimiwa Weta. Ni kusema ya kwamba William Ruto is a political giant. He's unbeatable, tumuachie tu. 2027 tumuachie. 2032 tuache, sasa wile gashagwa ingie. Mulita yari kulinda paka 2042. Mulita yari kulinda paka 2042. Efuera kubola kuli, sisi tuko tayari. Na kama ndugu zetu Musalia na Weta wanaogopa this political giant called William Ruto, hivyo ndio ilikuwa kwa nyumba ya Yese wakati walisema huyu Goliathi ya mwezi Daudi toka mbele. Daudi kakasema, kama nyinyi mmeogopa Goliathi, mtoke mbele, mimi nionane na huyu Goliathi. Si mnajua matokeo? Si mnajua matokeo? Sisi tunasema ndugu zetu watutetee huko. Lakini mambo ya 2027 hiyo watuachie. Kama wameogopa this political giant called William Ruto, watoke mbele, sisi tuonane na yeye. Lakini nakubola kuli bandu befwe sakunyala Ruto ta. Sakuli bunyala? Omunyala sakanyala esyalo? Ewe nobola omunyala? Wanyala esyalo? Olisanyala ta? Abo mutacho ni andi akubola ali, ah, kava marwika kava matako we khalila, okawola kukano ta. Muriyo munwela balini. Asante sana waziri Eugene Wamalwa. Sasa nachukua nafasi hii kumuita my grandson, waziri Ababu Namwamba. Aongea alafu akaribishe prime cabinet secretary. Nao kwa heshima, wacha nitambue Father Idodi, Father Ubingo na uongozi wa kanisa ambao unajitayarisha kusimamia hii harusi ya mwisho.